DarkStallion amekuwa kikwazo kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na hiyo imetokea baada ya video ambazo zimekuwa zikitrending sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha mtu mzima Diamond Platnumz yuko katika hoteli moja ambayo amefikia kule South Africa, alafu mwisho wa siku pale ambapo Nylan pamoja na Tifa Dangote alikuwa amemtembelea katika ile hoteli, mwisho siku bana alikuwa na waage. Sasa pale ambapo Zari ndiye ambaye alihusika kwenda kuwachukua Tifa Dangote pamoja na Nylan, hapo ni ambapo mbanga zilikuwa ni nyingi kina maroma. Na miongoni mwa kitu ambacho labda Zari the Boss Lady anajutia hivi sasa ni pale ambapo aliamua kuruhusu mahusiano yake ya kimapenzi kati yake pamoja na DarkStallion, kwa sababu siku hizi bana imekuwa ni kama kikwazo kwa yeye kwa sababu moja tu, kwa sababu mshikaji bana mara ya kwanza kabisa kama unakumbuka jamaa alifikia pale South Africa, alafu alifikia kwa Zari the Boss Lady mara ya kwanza kabisa. Tuliona zile video ambazo zilikuwa zikitrending kina manoma, mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na timu yake nzima walifikia kwa Zari the Boss Lady. Lakini katika usiku ule pale watu wengi sana walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini basi jamaa DarkStallion atakuwa ipo wapi na nini basi Diamond je naye atakuwa amelala katika chumba gani na nini, mambo yalikuwa ni mengi kina manoma. Lakini mwisho wa siku ya pili tulimuona jamaa ameamkia hotelini, hapo ndipo ambapo mbanga zilianza na watu wengi sana wakapata nafasi ya kuamini kwamba bado DarkStallion yuko pale katika nyumba kwa Zari the Boss Lady, na hii kapelekea kusema kwamba basi DarkStallion ndiye ambaye alikuwa ni kikwazo kwa Diamond Platnumz kutofurahia mahusiano ya kimapenzi kati yake pamoja na Zari, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, lakini pia stories zimekuwa ni nyingi za kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zari wamerudiana tena katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini mwisho wa siku bana DarkStallion amekuwa ni kama kikwazo kikubwa sana katika watu wa hawa wawili, kwa sababu moja tu, kama unavyojua bana msema alifikia kule South Africa kwa Zari mara ya kwanza na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, watu wakategemea kuona kwamba ile furaha ambayo ilikuwa imerejea kwa upande wa Zari, kusema kwa Zari siku zote huaga anampenda sana mshikaji, lakini pia mshikaji pia huaga anampenda sana Zari, kwa sababu miongoni mwa kapo ambayo inasemekana kwa watu mbalimbali ama inasemwa katika midomo ya watu mbalimbali ni kapo kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, na hii imekuwa ikiwapendeza watu wengi sana duniani pamoja na sehemu zote zile ambazo mara nyingi sana huaga kiona watu wao wili huaga wanafurahia sana uwepo wao na nini. Mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa basi uwepo wa DarkStallion umekuwa ni kikwazo sana kwa Zari. Na Zari bana, inawezekana kwamba hizi ile hasira za kumuona mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na Tanashadona kutokea kule Kenya 254 pale ambapo Tanashadona alitoa bongo, basi hasira zake ndizo ambazo zimemponza, kwa sababu pale ambapo aliamua kufanya vile kwa ajili ya kumkomoa mshikaji, basi ndipo ambapo alianzisha mahusiano ya kimapenzi na DarkStallion. Na siku zote unajua kwamba kile ambacho unaweza kukiamua kinaweza kikakupa matokeo hasi ama chanya baadaye. Kile ambacho alikiamua Zari pale ambapo labda DarkStallion alikuwa anamhitaji kwa muda mrefu sana Zari the Boss Lady, lakini pale ambapo Zari labda aliona kwamba mtu mzima Diamond sasa hivi yuko na Tanashadona, akaamua labda kumkomoa mshikaji kwa kuanzisha mahusiano na DarkStallion. Na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kina mwanaume, na kama unavyojua bana kwa kipindi kile kumbe mtu mzima Diamond Platnumz hakuwa na mahusiano yote yale na Tanashadona, kwa sababu tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 mtu mzima Diamond alipata nafasi ya kuzungumza na kumkana kabisa Tanashadona. Lakini pia kuna story zilionyesha kabisa basi Tanashadona hakuwa na mahusiano kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu moja pia hata alipofika hapa Bongo Tanashadona alifikia hotelini. Kwa hiyo mwisho siku mambo yakawa ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kila ambacho alikiamua Zari, basi nicho ambacho kimemponza hivi sasa, kwa sababu sasa hivi basi kama Zari asingekuwa na mahusiano na DarkStallion, basi mshikaji basi labda angefikia pale kwa Zari, mambo yangekuwa ni mengi kama unavyojua bana katika video ambayo ilikuwa imemuonyesha Diamond pamoja na Tifa Dangote hususan Nylan pamoja na Zari. Ilikuwa ni video ambayo imeibua maswali mengi sana kwa shikaji mbalimbali, lakini pia imeteka hisia za watu mbalimbali kwa kile ambacho kwa kinaendelea baada ya kuonekana kabisa familia kama imekuwa imetambaratika hivi, alafu haina haja ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake kutoka pamoja, ama Diamond kutokuwa na mahusiano mazuri na Zari, ama Diamond kutokuwa na mahusiano na Zari, kwa sababu kile ambacho kimetokea katika video ambayo pia tumeiposti kupitia Kim Media. Kama hujapata nafasi ya kuitazama, basi ingia hapo kupitia Kim Media, itazame kupitia YouTube account yetu uweze kuangalia vizuri kabisa namna ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea, si ndio? Mambo yalikuwa mazuri kina wanaume kwa upande wa Diamond pamoja na Zari. Mwisho wa siku bana hii ikapelekea kusema basi DarkStallion ndiye ambaye amekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha
na mchuzima Diamond pamoja na Zari kutoka tena ama kutokurudiana tena vizuri kabisa kama pale awali, si ndio? Mambo ni mengi sana kufanya, lakini hakikisha kwamba umesubscribe kupitia Kim Media kwa sababu hii ni ya kwako kabisa. Tumekubalikisha katika mwaka huu hapa 2021 alafu inakuwa ni nzuri kama safi OG, si ndio? Zile stories zote kale ambazo zitakuwa zinatokea kupitia 255 TZ lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania tunakusogezea kupitia Kim Media kwa sababu hii tumekubalikisha kabisa kuwa ni ya kwako, na hii ifanye kuwa ni ya kwako kwa kuendelea kushare mfululizo wa video zote kale ambazo zitakuwa zinapostiwa kupitia Kim Media, si ndio? Na nikwambie kwamba kila siku uaga sisi uaga ndo tunakuaga tunaanza alafu wengine uaga wanafuata, si ndio? Kama bahatika kuitazama vizuri video ambayo tumeiposti kupitia Kim Media ikimuonyesha Diamond Platnumz yuko na Zari pamoja na Tifa bila kumsahau Nylan wakiwa na agana, ile video bana imeibua maswali mengi sana kwa watu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo kama unatazama video hii hapa kwa mara ya kwanza alafu pia hujapata nafasi ya kuitazama video ya Tifa pamoja na mtumziwa Diamond Platnumz na Zari pamoja na Nylan, basi kaitazame tena kwa sababu tumekuruhusu alafu ruksa kabisa kupitia Kim Media, si ndio? Tumekumilikisha katika mwaka huu hapa 2021 na ifanye kuwa ni ya kwako kwa kushare kwa shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG alikwambia na ikaambiwa hii ni nzuri alafu tam alafu OG kabisa, si ndio? Mimi naitwa Tuman Roger. Asante sana kwa timu nzima Kim Media, lakini pia asante kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Umetisha kidogo noma. Shout to you ambao kila siku unahakikisha kama una like na ku comment kupitia Kim Media. E bana, umetisha kidogo noma, si ndio? Chenye unafanya kila siku ni nzuri cha msafi OG. Alafu sisi tunahakikisha kila siku tunaingia kitana kusakura kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2020 moko, si ndio? Mambo ni mengi sana kufanya, lakini pia hakikisha kama unasubscribe kusalama kengele hapo chini kwa kile ambacho tunakuwa tukitazama, basi tutakuwa kwanza kabisa kukutazama, si ndio? Asante sana na kwa heri kwa sasa.